ukiangalia tumeshatoka kwenye shule za private tuenda shule za serikali. Mimi nitawalea kama baba. Na hisi ba mdogo atatulea kama wazazi wetu. Kitu ambacho mnatakiwa mzingatie ni kuwa na heshima na adabu. Tunachohitaji kutoka kwako ni upendo, malezi bora na mahitaji ya kila siku. Kuanzia sasa amtosoma tena shule za private. Tulikuwa tukitoka hapa tuna na gari mpaka shuleni. Kwa sasa ni mguu mguu. Kwa sheria yoyote kitu chochote maamuzi yanatoka kwa nani? Kwako. Nye. Sihitaji kelele mimi. Toka, toka. Mkakosa heshima, mkakosa busara. Yaani kitu ambacho naongea mimi mnanijibu. Hamnisikii? Kama ningekuwa nina uwezo, hata sasa ningewafutisha kwenye hii dunia. Kosa si kosa, kosa ni kufanya kosa. Wapi nyinyi nyinyi watoto ni? Nyinyi watoto, mtakacho wafanya. Kwa sababu wewe, watu hawishi nao vizuri, una wanyanyasa, majirani wote hapo wanafahamu kwamba wewe unazingua watoto. Nani mimi? Ndio wewe. Mimi? Ndio. Ah, wewe. Hit. Ongea. Hakuna cha wakati ni kuongea. Watoto wako wana mazoea sasa. Tumeuacha moto. Ndio siende. Hayo yote tangu. Mimi nakwambia sitaki. Nisikilize. Niache. Mwezetu kagongo na basikeli, ukashinda kumhudumia.